and I say, tumepatia opportunity ya kuchenji look yangu. Yeah. Kona yako? Kona yangu baba. Jarasta fried rice. Yeah, man. Indo mosodo. Itangua vintage. Umeshika mosodo. All right. Of course, we are my models wako hapa hivi. Yeah, model wangu hapa. Karibieni, msiogope. Karibieni bwana. Bell button. Tuone. Yeah. Kuna kuna watu nasikia haya sikieni nasikia kuna mademo anawika so nikifika kwa ule mwenye mnamwikia mnawika zaidi so ni huyu sorry so huyu ndo akuje mbele kwaje simama hapo watu wakuone sawa ku sight lukali sana thank you so much umedunga lukali sana tell us a little bit about yourself ini vintage ini vintage sasa angalia kipinduka nyuma kuna kabag yeah kuna kabag hapo ka vintage kaliko ka kitabu kipinduka nyuma zunguka nikupinduka kama ku vintage sawa aitwa Shiro ni wa crew yangu Mkare Classics. Mkare Classics. Mkare Classics. Sisi ndio habari ya mjini. Watu vintage. Watu vintage. Watu look. So this is yes. Even the one mnafanya sinyo mna dress watu in this kind of look sasa. Ina depend ni occasion gani. Okay. Kama hiyo occasion tunafai ku dress watu hivi. Oh it depends on the see vintage peke yake. See vintage peke yake. Every look. Kolombo nini? Kila kitu. Sasa mimi pia nataka ku Sasa Kolombo ndio hii. Hii ndio Kolombo sasa. Hii ndio Kolombo. Kuja mbele tukuone. Kuja mbele tukuone baba. Hiyo ndio Kolombo sasa. Huyu ni mtu amesoea chuma. Chuma ni rafiki yake sana. Uno Pascal. Unaona hiyo ndio old school Kolombo yake polite. Amepiga pamoja na vintage yake hapo juu top ni ya vintage. Alafu juu amepiga kitu inaitwa ballet. Mwili ni ya classics family. Hiyo mimi pia ni look. Hiyo ni look. Hiyo ni vintage. Sasa nataka kuonesha sasa ile vintage ya kitambo sasa. Clint kuja mbele. Angalia kiatu. Kamera zoom kiatu. Kiatu. Kamera zoom hiyo kiatu hiyo jamaa. Unaona? Hii kiatu naona ni kama ni easy to wear. Yeah. Ni slip on. Hebu tuione. Wagwan. All right. Unaona? Kuna mwingine hapa anaitwa Brayo. Nune Brayo. Ona kiatu. Kamera zoom hiyo kiatu. Hiyo kiatu ni before Jesus. BC. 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 Yes. Wagwan. Hiyo hiyo. Amepiga na koti yake player vintage. Kuna mwingine kwa Raven. Raven njoo mbele. Raven ndo huyo pia. Jana ni birthday yake. Pia ndo look. Unaona? Amepiga vintage. Kofia ya fanya fujo uone. Fanya fujo uone lakini inaitwa ballet. Ni birthday boy. Ni birthday. Na amepiga vintage leo. Haya basi. Tumwimbieni. Unaitwa? Raven. David. Happy birthday dear. Happy birthday dear. Happy birthday. Yo yo baba. Yes. Kuna model wa mwisho. Huyo amekupiga long inaitwa Treble Print. Unaona? Kwenye kangoli yake safi. Pinduka nyuma baba uone trouser venye iko. Yes. Yeah. Hapo sawa. All right. Sasa mzito. Tuko na mambo yako hapa zawadi yako sasa. Sasa hii ndo zawadi sasa. Tutaka tukuvalishe. Valisia mimi yo ugudu. Njoo tuende uchange. Unajua leo tulikuwa tumevaa kama vintage, ndio? Tulikuwa harambe leo sasa valisha mimi. Koja. Look bado. Vintage baby, vintage. Miwani ilikuwa imepotea bwana. Potea una bahati. Haina saka. Utapiga round 2. Lakini ndio hizi sasa hivi. Iko sawa. This is the look. Yeah. You said it is mu
Mkare Classics. Mkare Classics, you can find them on. I'm going to be changing into more of what they brought, so yeah. Nikitokleze next time it got through. Yeah. But make some noise for Mkare Classics in the building. Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana. All right, now we want to get the show on the road, Evie. So, isn't a scare for at least.